Karibu tujifunze ufugaji wa kuku. Katika somo hili tutajifunza njia bora za kufuga na sifa za mabanda bora, aina mbalimbali za kuku wa kufugwa, utunzaji wa vifaranga na kuku wakubwa, kutengeneza chakula cha kuku, namna ya kutambua, kudhibiti na kutibu magonjwa ya kuku, utunzaji wa kumbukumbu za ufugaji na jinsi ya kujenga soko lako la bidhaa za kuku. Katika somo hili unaweza kujifunza na kujua jinsi gani ufugaji wa kuku unaweza kukuletea kipato katika familia. Ufugaji wa kuku unaweza kukuletea mapato kupitia kuuza nyama ya kuku, kuuza mayai ya kuku au kuuza chakula cha kuku. Je, wajua ulaji wa kuku nchini ni gramu 700 kati ya gramu 6800 zinazotakiwa kula kwa mwaka duniani? Ili uweze kufuga, kuna mambo ya msingi ambayo unahitaji kuwa nayo, ikiwa ni taarifa sahihi zitakazokuwezesha kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati, na nyenzo zitakazokusaidia kufanikisha shughuli yako ya ufugaji. Tuanze sehemu ya kwanza ambayo ni njia bora za ufugaji pamoja na mabanda bora kwa ajili ya kufanya shughuli ya ufugaji. Kuamua ni njia gani ya ufugaji utakayotumia inategemea uwezo wako wa kugharamia na ukubwa wa eneo ulilonalo. Katika sehemu hii tutajifunza njia tatu za ufugaji ambazo ni ufugaji huria, ufugaji nusu huria na ufugaji wa ndani. Hebu tuanze na ufugaji huria. Katika ufugaji wa aina hii, kuku huachwa wenyewe kujitafutia chakula na maji. Njia hii hutumika zaidi kufuga kuku wa kienyeji. Ni mara chache sana mfugaji akaweza kuwapatia kuku wake chakula cha ziada. Kwa ufugaji huu ni lazima kuwa na eneo kubwa la kutosha kuweza kuwatosha kuku kuzunguka huku na huko kujitafutia chakula. Aidha, pia kwa njia hii ya ufugaji, mara nyingine kuku hulazimika kulala maeneo yasiyo rasmi kama vile juu ya mapaa, kwenye viambata, juu ya miti na kadhalika. Zipo faida za ufugaji wa aina hii ambazo ni njia rahisi zaidi ya kufuga, gharama yake ni nafuu, kuku wanazunguka huku na huko hivyo wanapata mazoezi, na vile vile wana uwezo wa kujitafutia chakula na kupata madini ya kutosha. Changamoto ya ufugaji huu ni kuku kuwa hatarini kuibiwa na wezi na kukamatwa na wanyama wakali, ukuaji hafifu. Wanaweza vile vile kuharibu mimea na vile vile ni rahisi kuweza kupata magonjwa mbalimbali. Aina ya pili ya ufugaji ni ufugaji wa nusu huria. Huu ni mtindo wa kufuga ambapo kuku wanakuwa na banda lililounganishwa na uzio upande wa mbele. Katika ufugaji wa aina hii, kuku wanakuwa wamewekewa ukomo wa eneo lao la kuzunguka, tofauti na ufugaji wa huria ambao wenyewe kuku hawana ukomo wa eneo la kuzunguka. Katika ufugaji wa aina hii ya nusu huria, kuku wanakuwa na uhuru wa kushinda nje ya banda wakati wa mchana na kuweza kujisitiri ndani ya banda wakati wa usiku na vile vile wakati wa mvua. Faida ya ufugaji wa aina hii ni kuku wanakuwa salama mbali na maadui mbalimbali. Utaweza kuwalisha kuku wako vizuri, hivyo wataweza kuongeza uzalishaji. Itakuwa rahisi kwako kudhibiti wadudu na vimelea vinavyoweza kuleta magonjwa mbalimbali kwa kuku, na vile vile ni rahisi kuweza kukusanya mbolea pamoja na mayai. Changamoto kubwa ya aina hii ya ufugaji wa nusu huria ni wewe mfugaji kuwa na muda wa kutosha wa kuwahudumia kuku. Utahitaji eneo la kutosha la kufanya shughuli hii. Vile vile itakugharimu kwenye kujenga mabanda na kwenye kununua chakula cha kuwahudumia kuku wako. Aina ya tatu ya ufugaji ni ufugaji wa ndani. Hii ni njia ya ufugaji ambapo mfugaji anakuwa anawahifadhi kuku wake kuanzia alipowaleta mpaka mwisho wa wakati wa uzalishaji. Katika aina hii,
ya ufugaji tunaona inatumiwa zaidi kwa wale wafugaji wanaofuga kuku wa kisasa, japo vile vile inaweza kutumika kuwafuga hawa kuku wa kienyeji, hasa kwenye maeneo kama ya mijini ambapo kuna ufinyu wa eneo la kufugia. Faida zinazoweza kupatikana kwa ufugaji wa aina hii ni pamoja na urahisi wa kuweza kudhibiti magonjwa, kuweza kudhibiti mazao ya kuku, ni rahisi kwa mfugaji kuweza kugawa chakula, na vile vile ana uwezo wa kuwatambua wale wasiozalisha na kuweza kuwaondoa mapema. Changamoto za aina hii ya ufugaji ni pamoja na gharama kubwa wakati wa kujenga mabanda, pamoja na chakula cha kuwahudumia kuku, muda wa kutosha wa kuweza kuwahudumia kuku, na vile vile ugonjwa ukiingia ni rahisi sana kwa kuku kuambukizana, maana wapo wengi kwenye eneo moja. Katika somo hili tumejifunza njia tatu za ufugaji wa kuku, faida katika kila njia na changamoto ambazo mfugaji atakutana nazo katika kila njia. Sasa basi, usikose somo linalofuata ambalo linahusu sifa ya mabanda bora na namna ya kujenga mabanda bora ya kuku.